Aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi ameaga dunia. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media, nakumbuka kusubscribe. Rais wa zamani wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi ameaga dunia akiwa na miaka 98. Rais aliyeko madarakani Samia Suluhu alitoa tangazo hilo mnamo siku ya Alhamisi jioni majira ya saa 11:30. Mwinyi alihudumu kama rais katika mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Mwinyi alichukua usukani kutoka kwa Tanzania's founder president Julius Nyerere. Mwinyi amekuwa akipokea matibabu kule London, ambapo alirejea Tanzania kwa kupata matibabu zaidi. President Samia Suluhu ametoa agizo la siku 7 ili kuruhusu taifa hilo kuomboleza kuhusiana na kifo cha rais huyo. Samia Suluhu alitoa tangazo hilo kwamba rais huyo wa zamani aliaga dunia kutokana na ugonjwa ule wa saratani ama kansa kwa lugha ya kimombo. Hassan Dr. Hussein Ali Mwinyi is the current president of Zanzibar in the Tanzanian archipelago. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza tuonia hapo kwenye comment section. Lakini kwa sasa tunatoa rambirambi zetu kwa majirani wetu wa Tanzania kwa kumpoteza rais wao wa zamani.